Hello, unapokuwa unaomaliza mwaka 2022 na kuanza mwaka mpya 2023, una vitu vitatu unatakiwa vizingatie unapoanza mwaka 2023. Moja, hakikisha unaweka malengo kwa ajili ya mwaka 2023. Pili, hakikisha unakuwa mtu wa kuandika kila mpango wako ndani ya mwaka 2023 ambao ungependa kutimiza. Lakini tatu, la muhimu na la msingi, azimia kuwa mtekelezaji wa kila ambacho umekipanga. Kwa sababu wengi tumekuwa na utaratibu wa kupanga, lakini kwenye utendaji tumekuwa si wazuri sana. Lakini nafikiri mwaka ujao unahitaji wanaume na wanawake ambao watakuwa ni watendaji zaidi kuliko wapangaji na wasemaji.